Hiyo kesho alfajiri nitakuamsha mwenyewe. Na tiketi haina shida. Online siku hizi wanakata, utakata utaongeza nyingine hapo baba. Kata ongeza tiketi hiyo ya ndege, tunaondoka wote. Siku niliyompeleka Chiko hospitali na nikarudi nyumbani bila Chiku wangu, niliumia sana. Bado nasisitiza, sioni kama kuna ubaya. Ingependeza zaidi kama mngeongozana pamoja na mke wako, kwa sababu vitu hivi ni baraka mkiongozana na mke kuliko kwenda mwenyewe tu. Uko sahihi, uko sahihi. Lakini nitaendaje mimi? Mimi siwezi kwenda. Na natakiwa welewe Moshi. Hapa nina uwezo wa kukufanya chochote. Nina uwezo. Afande! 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 Afande!